Mikuna Mikuna, baba wa majabu. Nilishangaa sana Mikuna, na wewe ni mtu kumbavu sana. Nilishangaa sana baba mzima kama wewe, mtu wa more than 70 years bado unachochea watoto wa GNC, watoto wetu sisi. Sisi ndio baba wadogo wa GNC, wewe sasa ndio baba wetu. Yaani unakuja hapo kwa space, oh, unakoroga kabisa, unakoroga hapo, unakoroga hapo. Ya, tunakubaliana hii mambo ya GNC vile ilianza ilikuwa nzuri sana, even mimi nilisupport kwa sababu nilijua hao vijana wameanza kujielewa na wamejua wako wapi, wanataka kwenda wapi. Lakini sasa wakora kina Boniface Mwangi, hakuna Mikuna Mikuna, wakaingilia sasa, mnataka inji yetu ichomwe, mnataka watu wakuwe destroyed. Wewe ni baba wa maskini wewe Mikuna. Hata watoto wetu wa GNC sidhani kama wanataka kuwa maskini, sidhani kama wanafikiria kuwa maskini. Lakini wao wanachochea hapo, sijui sasa wewe Mikuna umefanya kazi mwaka hii yako yote. But you are nothing because you are empty. Unajua ile siku ingine mimi nilikufungulia ukuje Kenya, I cleared you. And that was your right. Siku kuclear ati kwa sababu nilikuwa nakufanyia favor, that was your right. Na tulikaa na wewe 2-3 hours, nikajua uko chini sana. Nikajua kwa nini hata Tinga na ODM na Uhuru walikuwa na issues na wewe. Because you are empty. Ni Kiingereza mingi, lakini empty space. Kwa hiyo akili ya Kiingereza mingi. You are just a let down as a parent. How can you fuel our young generation? Oh, these guys, they have been you doing what? This is our country. And I want to tell our Gen Z's, and I want to tell Kenyans, if you want to know that we are ahead as Kenya, just go just here, South West Africa. Just visit about 5-10 countries, and then you'll appreciate our country. I want to tell you, Mikuna, your crooks, Boniface Mwangi and others, our country first. It's not about Sud, it's not about William Ruto, it's not about anybody else. Let us rectify our things in a manner that even when we rectify or we correct each other, but we are not going to destroy our country. Our country first. How can you sit down and plan how to destroy somewhere like Parliament? How would you just sit somewhere and plan how you can occupy State House? Mbona wewe Mikuna unataka watu wetu wauliwe? Wewe unajua sheria vizuri sana. Inji ikisha enda kwa mikono ya jeshi, hiyo inji imepotea. Parliament ikichomwa, hakuna inji Parliament imechomwa na bado iko vile ilikuwa, hata kwa miaka ngapi, hata baada hiyo mambo yote, hiyo inji inakuanga imesambaratika. Na ndio mimi nataka niwaombe tafadhali wa Kenya, tafadhali, tunaweza kuwa na makosa, na hii makosa imeanzia mbali, tupeane nafasi. Tufumuliane, tuongee. Lakini kukua na mtoto, mtu ukisaa mtoto kama Mikuna, afadhali sijui uame, sijui afadhali umuue, ama afadhali ufanye ni, because ni hasara kubwa kukua na mtoto kama Mikuna. Afadhali hata umese, kama kuna namna ya kumesa. Mikuna, wewe ni mtu kumbavu sana. Wewe ni mtu bure kabisa. That's why bado una beg mpaka saa hii. Tafuta namna ya kuwa na akili extra kidogo. Lakini sio kusukuma watoto wetu ati wakae ni kama wanaomba umaskini vile wewe unakaa. Kwa sababu nyinyi wote wa kuchochea watu, hii dunia yote, wacha Kenya, dunia yote, wewe unajua wenye hiyo manyumba na mamali yote na hizi vitu zingine zote, ni kila mtu kutafuta namna, so long as usiibe, so long as usifanye mambo yenye haifai. But wewe ni let down kabisa kwa hii dunia. Wewe ni let down hata kwa watoto yako. You are very useless person.